ndio wajue mchezo huo inapangwa. Na nimefurahi sana manake leo coach wangu ameadhibitisha mmoja alikuwa namba 8 mgongoni na tumeomba kama anaweza kujiunga nasi kwa maya YouTube tutaendelea kushape huko na kuwa mmoja wetu. Tumefurahia sana manake tumekubalishwa na timu yenyewe. Sasa tumekuja huku na tumetoka na zawadi pia. So tunasema ni asante na tuendelee kunacha talent because vijana tukiwaachilia watapotea kwa makosa ya nasa na uwizi na kadhalika. Hatutaki hiyo, tunataka tuwasaidie manake kandanda pia inaleta pesa. Yeah? So na tunafurahia manake government yetu ina recognize sports especially football na hata kama saa hizi kwenye mikakati imewekwa tunafurahia sana ile kazi anafanya manake anataka kuona kandanda imenawiri kwenye nchi yetu na si tu kwa wachache inafaa iende kwa kaunti zote. Sasa sisi kama tuliitwa hapa tulifurahia manake tumekuja kaunti nyingine, tumekuja kushirikiana na wenzetu kwa kaunti nyingine, tumecheza vizuri na tumefurahia na tumeona talent pia. So tunasema ni asante kwa mheshimiwa kufanya hivyo na tunamuomba azidi kufanya mengi na wengine waheshimiwa wengine pia wa join hands na tuendelee na hii kandarasi. Shukrani. Naitwa Dolphina Odhiambo. Mimi ni treasurer wa Gor Mahia. Gor Mahia yenyewe, club yenyewe. Shukrani. Sasa tuongee na player.